Kina nani? Mguru wa Bomera. Umekuja kufanya nini? Tumekuja kuwinda. Nani aliruhusu na kuwapa mamlaka ya kuwinda katika msitu wa babangu na mama yangu? Msitoto una mamlaka. Sasa sikilizeni. Wewe ndio kiongozi wa hilo kundi? Ndio. Atakayevuka kutoka hapo kuja huku amekwisha habari yake. Geuzeni mrudi mlikotoka. Msitu wangu hauruhusiwi mtu kuwinda zaidi ya mimi mwenyewe. Hiyo ndio amri ya marehemu babangu na mamangu walivyoniambia. Msitu wangu ni wangu, hauhusiani na yoyote. Geuzeni mrudi mlikotoka. Wawindaji wenzangu, ndio mkuu. Inabidi tukamsabatishe yule mtu, ndio mkuu. Ndugu zangu, ndio mkuu. Kila mtu atawanyike kumtafuta huyu mtu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Ile gajo. Bwana. No, choni na kwe. Sindulayo. Aje dola ka. Mage kulikuwa ni kumage. Wewe nani anataka kulikuwa ni bali. Aje dola pate kwa bwana aje tia difete naje. Hadi mpango Bwana mimi kwangu ya bwana. Murike mkuu. Singo dodo. What's mwanere? Kanirani what's mwanere? Asante sana. Kidogo. Tukisema tunaniliu. Kama spidi Kurudi kimaliza dino na chukua. Kadilo lese. Hadi bwana bado. Hadi legea bado. Kidogo. Hadi kidogo. Bila afa. Go kimano hadi bwana munu. Wao. Gumungo. Ogo ni jam nani mtani. Ila digrefi hizo lile. Yokula ile gumma. Sogea. Ile masia galikuwa leo. Ikorongo sasa da kutari. Kuna sila tanda chidumu. Namba. Kuna uskulu wa bibi na. Kimwa zingine bado. Zoa kaasi. Dola kala gwege. Diboko jangu aje gwege. Kwa nini? Wa diboko jangu gwege nyangu. Ingo haina nini? Hapa tuje. Kwa ila kale iwe. Ilukwa. Ayo uchanya. Ayo la mchanya. Mchanya. Samba sasa.
Umetulilira choni? Ana wewe acha tu. Wewe kiongozi wa kikundi cha Bomera. Tunataka suluhu sisi na wewe. Hatutaki matatizo. Hatutaki kuona tena damu zinamwagika katika msitu huu. Umeelewa vizuri? Sasa sisi tunakuomba, ng'oa kikosi chako uende. Huu msitu wetu hauwindwi.
Huu msitu wetu, mnyama ana haki kama ulivyokuwa na haki wewe ya kuishi. Wewe unahitaji pumzi ya kuishi wewe. Sasa wewe ukiuawa, kama mnawinda katika misitu mingine, sio msitu huu. Naomba chukua kikosi chako, nenda. Umeua mwanangu na mimi nimeua mwanao. Kwa hiyo ngoma suluhu. Umeelewa vizuri? Nataka amani. Sitaki damu imwagike katika msitu wangu. Sitaki ili swali lijirudie kwa sababu ya mpumbavu mmoja kama wewe. Utakata kichwa, utangoa hizi ndevu zako na panga. Acha tu. Wewe acha tu ndugu yangu. Huu msitu tuondokeni. Huu jamaa hatari. Atatuua kote, tutaishi. Ni story ndefu sana kuhusu mama yako. Ni story ndefu sana. Na umenikumbusha mbali, umenigusa kwenye moyo wangu. Ni hivi. Yaani nikwambie kitu mume wangu. Yaani kwa umaarufu wewe uliokuwa nao, tukiutendea haki tunaweza tukapata pesa. Kwa njia gani tena mke wangu tutendea? Yaani mimi na vyo vyangu nikikupa. Ukakichukua nikakipeleka kijijini, mapolini huko. Utapata hela sana. Ukikiweka huko yani kila mtu akija kanashangaa kama maonesho fulani. Kio. Yaani katika siku umekuja na mada nzuri mke wangu. Leo umekuja na mada nzuri. Yaani leo mimi nakupatia wewe zaidi ya mwanamke. Unajua kwa nini? Kazi ya kulima nitakuwa basi. Mimi mwenyewe sija kukiona kioo. Ina maana iko kioo tunaweza tukaenda kukika kwenye gogo kubwa, tukajifanya kama mzimu. Ni kwamba watu wakija kujiona pale wanaacha pesa. Kwa hiyo mimi kulima tena basi mke wangu. Yaani mke wangu leo mimi nakupa. Yaani mimi ndio maana nakuitaga Malikia. Unajua kwa nini nakuitaga Malikia? Una akili. Malikia siku zote ana akili. Bwana tumewini. Mke wangu tumewini. Sasa sikiliza. Hizo hizi ulianza kesho. Sawa, ina shida. Na mimi hapa naiamini. Nikiwaambia kitu wananisikiliza. Kwa hiyo hawa sisi tutapata pesa kupitia wao wananiamini mimi. Mimi nitawaambia hasa hapa cha msingi isiyo haraka. Hapa cha msingi mke wangu kileta kioo. Mimi nitatoweka hapa labda mwezi nitajifanya nimepotea kwenye mizimu, nikirudi ndio nimerudi na iko kioo, si ndio? Si ndio? Hapo nikirudi na nimerudi na kioo. Kwa hiyo utajua hii bwana kweli alipotea akapotea kwenye mizimu. Tutapiga hela. Sawa mke wangu? Ni hapo kulima basi. Yaani mke wangu mimi nakupenda wewe. Ndio cheo chako wewe zaidi ya mwanamke. Tumemaliza mke wangu. Hapa sasa tutendee kazi. Kwanza kesho. Kapige mke wangu. Mimi nitapotea hapa, mimi nitatoweka, sawa? Mimi nitakwambia pa kwenda, ila nitatoweka. Kapige mke wangu. Mimi ngoja niende huko nikahangaika. Nakupenda mwenzio wewe. Mbona furaha leo una nini wewe? Hata kale mpango kitu siri basi.
na moyo? Mimi moyo nikosimua mimi ningepumuaje? Una moyo? Moyo ninao ndio maana napumua. Unao kweli moyo? Acha mama masiala yako. Tuache. Bwana nilikuwa natoka zangu nyumbani. Hii. Nashtuka ngani nyumbani kasauti nyao. Bodi nyumbani nikachukua simu. Kidogo nikuja kukuta shemeji na kuniuliza. Mwambie macho. Kwangu mimi. Shemeji nilimjua mimi mkako wewe. Macho na romance. Ngoja ni macho ndio nini? Ngoja sikuelewi. Brother nakwambia nakwambia. Njoo mdogo. Ujuliso. Nilikwambia una moyo? Au sikukwambia? Mke wangu mimi umemuona kweli? Mke wangu mimi. Mke wako wewe. Shemeji yangu mimi. Bwana wewe sikilize. Unachokiongea unaweka nacho. Nishakuletea utani. Na utani na wewe. Nilikwambia una moyo? Kanjua moyo unao. Wewe haki ya Mungu tena huyu mke wangu huyu wako wewe ndio mkuta haki ya Mungu tena mara 10. Nimkuta shemeji. Bwana sitaki unoko. Naam. Sitaki kuamini niliwasikia. Sitaki kuamini kabisa. Yaani siamini mpaka sasa hivi yaani siamini kama ni wewe. Yaani sitaki hata kuamini. Mke wangu kweli wako kunifanyia mimi hivi. Mke wangu nasikia unatembea na Jobisi, yaani nasikia mmekumbatiana mnabusiana mdomoni. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Nakwambia nani? Nakwambia nani maneno? Aliwaona ndo kanambia. Mimi siwezi kufanya upuzi kama huo. Lakini kweli mke wangu mimi ninapokuona unajua kama anakusingizia huyu. Siwezi kufanya upuzi kama huo. Kwa hiyo mke wangu hujafanya kabisa. Mimi siwezi. Basi nampenda. Mimi nilijua tu yule mbea, ujue Rashidi mbea, ujue anataka tugombane. Yeye kwa nani unadhani? Yaani anataka tugombalishe. Nimeshamstukia. Yaani mimi sasa hapa cha msingi tunatembea mtaani tunashikana mikono. Ili aumie roho. Mimi nikawaza tangu kusikia pangu kumbe mke wangu ningekuonea maskini. Mimi najua unanipenda sana, huwezi kufanya ujinga huu. Wamekusingizia mke wangu. Ana mzuri, ndio maana unasingizia wewe. Lakini kigundua. Sawa, vipi umeandaa nini hapa chakula mkao? Njana niuma kweli. Nimepika tu wali hapa una mboga. Wewe ndio unataka kuchukua hata derega pale shamba na yeye mke wangu. Nimechoka. Nitakula chukuchuku hivi mkiangalia sura yako nikitoweza naona ni mboga mke wangu mimi ninapokupenda yani nusu nipe na mpenzi na mwambie yule mtoto nusu nianguke. Huyo mbaya sana. Sio rafiki huyu. Sio rafiki. Wewe sana Rashidi. Mimi nikajua tu anakusingizia mke wangu. Anakutaka nini umemkatalia? Inawezekana ile mimi niambia basi. Na basi ameisha mke wangu. Tuende ndani tukale. Ndio hivyo ilivyokuwa mwanangu. Mama yako nilimpoteza katika mazingira kama haya. Aliweza kuolewa na mtu mwingine na kumtoroka kuniacha mimi baba yako. Na kuniachia watoto wawili wewe pamoja na marehemu kaka yako. Ni kitu kimoja nataka nikusisitize hivi mwanangu. Mimi kuja kukimbilia kwenye msitu baada ya mama yako kuniacha na nyinyi nikipata shida. Nilikuwa nachekwa pale kijijini, nachekwa sana kijijini. Kwa hiyo nikaamua kuja mbali, kuja msituni, mimi pamoja na bibi yako na babu yako. Tuje tuanzishe maisha mapya huko msituni. Lakini sasa kuona kilichotokea. Wavamizi wanatuvamia katika msitu wetu. Naona bora tuache, sababu msitu tumeukuta, bora tuachie tu kama tulivyoukuta. Wao waendelee kuinda. Sisi twende mbali mwanangu. Nimempoteza kaka yako, sitaki kukupoteza na wewe. Nakupenda sana mwanangu. Nimewalea kwa shida sana. Tuwasamee bure. Tuondoke tuachie msitu wao.
Sisi msitu wenyewe tumeukuta na wao watautumia. Kuna watu watakuja tena watautumia. Waje msitu tunusuru zetu. Sawa mwanangu eh? Nakupenda sana mtoto wangu. Twende mbali na msitu. Sawa mwanangu? Nakukubali wewe mwanangu. Wewe ni ninja. Wewe ni ninja wangu. Sawa yote yaliyopita. Sawa kakako, sawa mamako, mimi babako, ndio kila kitu katika maisha yangu. Sawa mwanangu? Nakupenda sana. Tuondoke. Kama mgongoni.